safi wadau. Mboka ni safi. Unadai gani? And by the way, tunatafuta. Yes, we are looking for sponsors. We are looking for Konyagi, Captain Morgan, Ken, we are looking for Grom, we are looking for mtu wote anaweza kaa kwenye channel yetu na tu sponsor. Au sio? Is your design. Welcome to Kenya's number one online hustle channel. Wadau na wadau dance. Cutie Girlchild and Manchester United representative. Na leo, leo wadau nimepelekwa na Steep, eh? Leo nimepelekwa na Steep. Na boy chanda kwa hapa. Ameniambia ni come through niangalie hustle yake vile iko. Si mnaona mali ni safi. Hata si need kuambia. Watu wangu, mnaona mali ni safi au sio? Is your design. Wacha boy chanda atupeleke na Rien, atupeleke na Steep. Jia hasuli yake kama kawaida. Boy Charles, tupeleke na Step, tuambie jina, mta yako ni gani na umegrea wapi? Mini Franco, eh. Ama Foro, penye mtao ananijua. Foro? Eh. Ah, watu wa Kangemi, bende tuko Kangemi. Eh, tuko unge. Yes. 23 kabisa. Eh. Hii ndio mta. Aha. Na sio ni kichichi. Eh. Na, by the way, unajambia ni jisikitu moja na watu wa unge. Watu wa megrea unge mawatokaji. They do awatokaji mta kabisa. Mkoka Nairo, ndo wana mtoki? Ndo wapi, wanakuja. Wanamok, sasa sindo tunawelcome. So huku ndo umezaliwa, huku ndo umegroia, hapo ndo umeamua kuanzisha bizi yako huku, eh? Eh, niko nataka kumekio chenje, watu wanasema, hawezi grow mta. Ha, ndo hii sasa. Hata mimi sija grow mta wa down, nilihepa mta, but hiyo ni story for another day. Sasa nataka utuambie, ukigrow up, chuo ulienda chuo gani huku unge, na venye ulitoka chuo, dream nini yako ilikuwa gani gani? Dream business yako ama dream job yako ilikuwa gani gani? Dream job. Ah, mechanic. Hey, what happened along the way? Business, money. Hey, pesa. Pesa ni ngori? Hata kama unasoma. Uh-huh. Yeah. Ndo sisumbue, utabidi umetafuta hii. Na hii ndo busy yako ya kwanza? Actually, nimefanya zingine zikagonga mti. Kama for example gani? Hebu encourage ma youth. Unajua hiyo ndo when you go down you don't stop. Unajia, unaamka, unajirifarifa, unaanza tena. Ehe. Nilikuwa nimemake kato ile kapabu. Niko na kalipisha tendo. Yes. Niliendaje hiyo hustle? Nilikonga mti, nilikonga mti. Haikuingiza madona kule. Iliingiza doa, hapana. Si kila mtu anakuwa gaduu. Sasa demand ikapoa juu. Ah. Wengine waliona, "Eh, kijana ameshafungua hii kitu nimeshaingiza." Yes. Kwa mambo mengine sasa. Eh. Ukaachana nayo? Au alimshana. Busy ya pili ukaingia. Kaingia pia kuna Luna pa. Aha. Nimecheza na watoi mpa. Hey, wewe ndio unaenda huko unachekea watoi na kile cha katoi kako hadi unaniachia tip na niambia kijana. Umefanya kazi poa. Umefanya kazi. Uko fiti na watoi? Uko fiti. Haya, katoka hapo. Katoka hapo. Hii busy tuko tufungwe na hari. Ehe. Hari kwa ganga mambo yake. Sinajua tu kawaida. Eh, kawaida tu. Pressure, tamani, karikumana. Na ulitu wapi mkwajia kwanza hii business ulianza na business na how much? Ujo, the reason why nakuliza hivyo? Nikuambia, nianza na shelf empty. Ulikuwa tu na shop? Tukua tuanze na best, Best ya kapata kapi, ya kaanza. So, kivi yake ya kakutoka? Kakutoka. Ukabaki kwa mata? Ukabaki kwa mata. Aha. Saika bidi. Mimi nimeendelea kucheza na watu hiyo huko hivyo. Aha. Pia watu hiyo na ganji. Eh, watu hiyo na ganji. Watu hiyo na ganji. Yes. Save. Sinajua pia mzazi. Mzazi, of course. Ani wa mana. Ehe. Hiyo pressure pia kanipiga, kaniambia nazunguka sana kijana. Shika capital. Shika capital. Lakini si yote, lakini najua pia ile keki lazima nimuoneshe niko na keki fulani. Hey. Nijazia wapi. Wani top up. Ehe. Pia kaona na venye nakuja. Kanipiga boost. Nimemake hapa. Actually, mbeshti yangu alimake up. Uh-huh. So hata napanga kupiga renovation. Nianze as an individual. Yani niseme ni mimi, ni rebuild. Na nikuwe proud na mimi tu. Na umesema ulianza na shelf empty. So kwanza uli get shop. Shop nilikuwa na... Ukalipa kwanza shop. Nakuwa na... Uh-huh. Ulianza na stock ya kama how much? Ni kama kipi? Pesa kidogo, eh? Unajua hiyo pesa kidogo ndio inanikariri. Tulikuwa na chuna huko, naomba niokoze tu wiki mbili tu ndakurefund hiyo ganji. Yes, aya. Unakuta endelea na biashara. Pesa ikiingia. Ndio hiyo pesa imeingia, biashara inaendelea. Na ndio kaganda hata sijahesabu, acha niweke hapa kwanza. Utahesabu baadaye. Tukiendelea, si ndio? Ehe, so ukaanza na kidogo tu. Kidogo, unapata huyo anakujenga miti kumi. Aha. Unakuta mwingine anakuja hapa na kuangalia na kuambia yeye. Aje hapa nipako wewe hapa na nafanya nini nini? Yes. Kwanza naweza appreciate kuna kasongo. Eh.
kuna Jane huyo wa London Distillers. Hapo pia wamenipea boost. Eh, walikuwa wanakupatia kwanza alafu unawalipa baadaye. Una imagine? Mtu anakupatia kwanza mali. Ah, familia. Anakuambia hivyo macho huko mmesa. Siku sijai mess. Ulikuwa tu unanipa. Hata sasa hivi kile kinachukuliwa sina deni. Hauna deni? Sina deni. Hapo sawa kabisa. Na hiyo ndio kitu ya maana na pili. Okay, itaka kichukua na pili. Usiweke deni. Na unaweza sema ni challenges gani na kwenda kwa hiyo pia. Kwa sababu wewe unaona kwanza uko kwa road, au kwanza uko sawa? Ah. Hapa ni kwa road bro. Ni nyingi. Ni nyingi. So ni challenges gani na kufikia hapa kwenye biashara yako? Kwanza tunaweza sema tu pesa. Pesa na stock iko bro. Stock is good, stock iko. Stock iko lakini unajua unataka kubalance diet eh. Huyo akitai, huyo akitai, huyo akitai, unaitika, unaitika. Mpaka wenyewe anasema eh, mali fulani ikipitika, sitakosa. Unakopesha kwa customers. Customer anaweza kuja akwambia wewe acheki, nipatie mzee ya kitu fulani nitakuletea hapo. Even mess. Imeni mess. Sasa kuizi ukopesha gisi. Tunaona niko na alama hapa. Mena kutisha deni wakamu wakundula na kwe. Awe, awe. Kavidi nimejitua kwa. So hiyo ni loss, but unakuja umuja tena. Lakini kuna kitu moja, nambi yangu. Ukigrow up, lazima ujue kukubali. Ni ukweli. Uli accept, but sikuizi ukuyanagi deni. Deni kwa biashara ni mori. Eh, kwanza nimesili. Galdem. Galdem kitu ya maana. There's a girl dem behind that successful man. Also, yes. Alafu meza kujuaje brands zenye watu wanapenda. Unajua kuna zile brands unakuwa na dead stock. Kuna zile stock zenye nyenye zisongangi kabisa. Ndio naambia ngo sasa hivi sio bado. Usifikie stock ni bei ni chukue moja. Yes. Unachukua inabidi umejaza stock. Yes. Umejaza stock umeka pesa stock. Hai. So uko na hiyo dead stock bado yenye bado jeni. Ah, nilijua kucheza. Ulijua kucheza, ulijua vile utafanya. So juu, lazima ujue. Kenya na kwanza najua lazima ujue venye watu wako wanataka. Kuna zingine utaweka unajua after 1 week hii kitu itakujua mara 5. Yes. So ni watu kuweka kwa nini? Unajua quantity, yeah. Quality na ile brand yenye watu wanapenda kununua. Na ni nini unapenda most about your business? Yaani ni nini ukubamba sana na hii biz yako? Sumbua. Nasikia watu sumbua. Yaani utengeneza siku juu na expecting. So hapo unakula kwa gatu na all text comedy. People, comedy. Comedy. Wanakunywa pamoja hapo nje. Next amepigana. Kwa like simu ikuja pamoja. Lakini ananibeba ujinga. Hapo sawa. Lakini sasa mimi huo ziati kawe. Anaenda na kunywa mtaka. Akija chukua te kawe ni na nayo. Lakini wengine wa goji. Kitoka tu hapo nje shali. Sasa ni hati. Kuna utakuuliza. Hapo sawa kabisa. Mazi tumeshukuru sana. Tuna busy kopoa. Ndio unajua hii inakwenda kwa dream business yangu sana eh. Umeni inspire sana. Wewe umesema ulianza tu na scope 2. Empty shelves. Sijui hata mimi niende vipi. Empty shelves kwanza. By the way, hadi tuko na garden hapa garden. Aha. Tuna kama una bash ama event yoyote unaweza come tunakuhost. Oh, una supply gig? Yeah, iko opposite waterfront. Namba ya simu mtu hebu apatie namba ya simu by 0721 8636 50 ama Ocean Liquor. Ocean Liquor. So mko Karen opposite waterfront. Opposite waterfront. Na hapa ni unge. Niko shwa watu wa unge mimi na jamii ta unge mnajua madaji wote. Hey. Ukijiona tu kaa nao vipoa, utaishi vipoa. Nataka ku appreciate kwanza best yangu huyo. Na ku appreciate sana. Ai Jonani, huyo movie shop. Eh. Hao wasema best yako mgani? Tuko tunaenda ni hapa na sio movie shop. Mbona baada ya movie shop eh? Ni alifanya nifike hapa hivi mkiniuliza hizi makweli. Ni amefanya. Utaku appreciate best yako mgani? Huyo mwenye alifanya hii bizi yangu. Na ku appreciate sana. Anaitwa Jonte, ama Buddha, ama Anto. Yes. Na mwa appreciate sana. Hapo sana. Sasa hilo alikuinspire. Alinispire kidhania ameniadhibu. Alifanya fiti. So unacheki, you turned that. Na bado tuko na picha, tunataka kufungua story na tours. I hope
Wewe kuja na pesa tu. Si ati nini? Wewe unakuja tu na pesa. Uko kwingine. Mabeste wako ndio unagrow nao. Hakuna kitu kwa kaka grow na mabeste wako. Bado acha nikwambie. Hako kwa history umwacha. Si sai. Baadaye. Na mostly na watu hivi. Watu wakikuiba, wanakuja wanaambia mtu hiyo za dako alikuwa mahali. Wale ndio walikukata. Hatutaki kuwafinia. Sijuni rudi hiyo namba ndio. Hawa maspanyo. Rudi hiyo namba. Hawa masponsor wakuje tena. Yes. Mineza request watu wate hii. UBB. Yes. Landa. Kakololo. Tuende sana. Yani kila mtu mwenye anaeza. Mwenye anaeza cheza. Kenya anaeza do tu yani kuboost youth. Afanye tukai hiyo. Acheze kai hiyo. Naka ufungu. Finya. Wafinye kitu. Finye hiyo kitu. Wafinye hiyo kitu. Uwana na situ kipasuka na vitu. Au siyo. Na like vile mind yako ina reason by the way. Hapo pia mimi umeni challenge iko ital tena sana wadau. Simecheki vile ma youth wanajituma mtaani, ma boys wanajituma mtaani. Nime appreciate sana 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 wazee kwa hapa. Pia mimi kuna vitu kadhaa nimefunza by the way. Na venye mnaonaga kwa kitu mtaani. Grow with your friends mazee. Your network is your worth. Watu wenye uko nao, watu wenye unatembea nao hapo, your network is your worth. Au sio? Na kupatia home si ati nini? Make a difference mta. Hey. Shia hiyo place nyingine watakupa heshima. Ukirudi mta watapata heshima yako ni kitu. True that. Eh, hey. Usiepe mta. Hey. Stay home. Yaman, Franco and Pelekana step. Is your designer pa kwenye QT mtaani mazee. Shukran tena sana. Next time we are coming to your hood, to your hustle na kukusupport. Follow kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Niambie kitu major. Eh, sio eh wacha hizi turudishe kwa sababu kwa leo hakuna kakiru ama niende na acha nichague brandi ngoja nionyeshe brandi yangu acha tuone acha mbona kuna brandi yangu ama yani bwana madam this is one of the brands eh sisemi mingi but this is one of the good brands by the Captain Morgan Jenny sponsor Q team tani na natuona na tucheck kama sponsor Q team tani hiyo story tupatane next time oya. Hii nda kuletea next time. Unakuja kulipa next time. Mbona nini wasema waje mlipa pesa? Tutakufika. Tutakufika. Tutakufika.